Leo asubuhi kuna mwili umepatikana pale Sikata, na kijana alikuwa amewawa, na haijulikani nani alikuwa amemuua, lakini hapo mahali penye alipatikana pale sahiye ni mtu watano kuwawa huo na huo tu, alafu wanaenda wanatupa hapo, ama lazima wanazapeleka mtu huko na wanamuua akiwa huko. Sasa sisi tulikuwa tumekuja hapo kwa hiyo ofisi ya watu credit, tulikuwa tunataka kujua watupatie mwelekeo. Mbona mtu akipikipiki Moses zinapoteanga zile kwanga mupia tu, mtu akichukuliwa anaenda huko anawawa, pikipiki inaenda. Niko na machungu pia kwa ajili kijana yetu mmoja pia kutoka Moka na Wanjala Ng'ombe, pia aliuawa same kifo, na alikuwa amechukua pikipiki hapa kwa watu. Hao watu wana bodaboda wanahangaika sana. Kwa nini? Wanatafutia chakula kwa hiyo bodaboda. Sasa kama mtu anataka kuchukua pikipiki ili ashughulike na familia yake, pikipiki mpya ikitoka tu hivi papo, haiwezi maliza miezi tatu ama wiki mbili, itakuwa wezi wameshaipata, wana either wakuue ama wakuache alimaututu. Nataka kusema Bungoma County wame concentrate sana na story ya corona, wamesahau kwamba wizi ya pikipiki imerudi. Na hii kitu ilikuwa imeisha juu ya OCS mwenye alikuwa wa kwanza ule alishughulikia. Sasa mimi naomba hivi OCS mwenye yako saa hii ashughulikie story ya pikipiki, wizi ya pikipiki imezidi, ama aende. Na huzuni kwa sababu ukishachukua pikipiki kwa watu credit unauawa na hiyo pikipiki inaenda. Na ukikuja kuulizia watu wa credit wanakuambia truaka wanafanya utafiti waone iko wapi, iko wapi. Lakini ukinunua trash kwa duka hauwezi ipiwa. Ukinunua kwa watu credit inachukuliwa. Kitu yenye tunaomba county commission, kama ameshindwa kazi na ofisi yake, sisi hatumhitaji akuwe Bungoma. Sio lazima akae Bungoma ndio sisi tufurahie. County commission aende. Osiezi ambaye ameletwa amekuwa juu na mkutano akasema yeye anataka kuona nini umbwa na paka kwa tauni, hata kuona bodaboda jioni. Na sasa hiyo majioni saa 1 saa 2 ndio watu wanauawa. Tunataka kuuliza Osiezi anakuanga wapi? Yeye kama ameshindwa kazi ya Bungoma, sisi hatuhitaji Osiezi akae hapa. Kuna huzuni, watu wetu wa pikipiki wanawawa sana. Na sana ni wale wenye wanaendesha mapikipiki za loan. Hao watu credit wenye waleta mapikipiki za loan wanatupea pikipiki tunaendesha tunalipa tena nafika mwishoni tunawawa. Hiyo pikipiki tena ukikufa wanachukua hiyo pikipiki wanarudisha kwa duka wanauza tena. Kitu yenye iko inafaa hiyo pikipiki mtu kama amewawa, hiyo pikipiki wakiipata waachie mjane, kwa sababu tuko na familia. Serikali imeamua ya kwamba itaimarisha shughuli ya bodaboda, tuondoe ule uchafu iko ndani, hata criminals wale wako ndani waondoke, kwa sababu hao ndio wanaharibia shughuli hii ya serikali. Na kwa hivyo serikali imekuja na mpangilio wa national inaitwa bodaboda action plan. Mukipiga ripoti kwa polisi tutachukua hatua haraka. Watu nane tayari wako kotini, mkitaka mkuje nitawaonyesha. Na tutaendelea kuachika wale wanavunja sheria. Mwisho mimi nataka kusema, msichukue sheria mikononi mwenu.